ninamwamini sana kaka Mustafa. Anakupenda sana, hawezi kukusaliti. Amini hilo. Umeona nini Sultana? Macho mtukufu umekuonyesha nini ati? Shahzadi Mustafa atauliwa. Wametaka kuniua mara ngapi na wameshindwa. Kama alivyoamini marehemu Ibrahim Pasha, aliamini kuwa hawezi kumfanya kitu. Tena yeye aliahidiwa kwa waraka binafsi wa baba yako. Baki hapa na sisi. Tunakuhitaji. Huu ndio usiku wetu wa mwisho. Unaongelea nini? Sikuelewi. Kaka Mustafa nitamlinda. Hata ikibidi nipoteze uhai wangu mimi. Sasa hivi kuna namna moja tukipanga. Ni Sultan Suleiman Khan kuondolewa madarakani. Kabla mtukufu hajatoa amri Shahzadi Mustafa auliwe, ni jukumu letu kumpindua Sultan Suleiman. Itakuwaje akiamua kuasi? Neno moja kutoka kwa Shahzadi Mustafa na jeshi watamgeuka sultani.